Katika jitihada hizo, mwili wa kijana huyo unapatikana huku kamanda wa jeshi la zimamoto na uokozi mkoani Mara, Agustin Magere, akielezea juu ya ugumu wa kazi hiyo na kuwataka wakazi wa mkoani humu kuacha kujitoa nafsi. Inasadikika kwamba jana alidumbukia katika eneo hili la ufukwe wa ziwa, na leo majira ya saa 4:50 kwa jitihada zilizofanyika tumeweza kumtoa. Wito wangu kwa wananchi kama kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara, pindi inapokuwa imetokea watu wa namna hiyo, yaweza kuwa akawa na msongo wa mawazo au mtu anahitaji msaada zaidi, basi wananchi walioko katika eneo hilo wanaomba watoe msaada mapema ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kujitokeza kama hili ambalo limetokea. Baba mdogo wa marehemu Pastor Vedasu Simasige anaelezea kilichomsibu kijana wao. Tuendelee kusisitiza vile na alisitiza pia mbele ya polisi kwamba lazima nijiunge. Hata mkinileta humu kuna siku nitatoka, inawezekana na sumu na chupa ya sumu ni ya mjui, lakini lazima nijiunge. Mashuhuda wa tukio hilo wanatoa masikitiko yao kuhusiana na kijana huyo mdogo kufariki dunia. Ile tukio nimelikuta, lakini kwa taarifa fupi nilizozipata ni jambo la kusikitisha, kwa sababu mara nyingi vijana ndio watu ambao tunategemewa sana. Jana jioni tulikuwa hapa, mimi nauza matunda hapa Mwigobero. Sasa huyu kijana alitoka huko anakimbia moja kwa moja akajirusha ndani ya maji. Watu tukashangaa na kuumwa, kwa nini kijana mtoto mdogo huyu aende kujiua, kuna kosa gani? Dr. Vincent Nano ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Msoma. Amewataka wananchi kutoa taarifa dhidi ya vitendo kama hivyo ili kuokoa maisha ya watu. Nitoe wito, tunapopata changamoto za namna hii, jamii shirikiane na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sadi Kiunga, Star TV, Mara.